Ukiwa nje ya ndoa, dhambi ndo zinakuwa nyingi. Alafu ukiwa ndani ya ndoa inapunguza dhambi. Au kwamba it doesn't matter ukiwa kwenye ndoa au mtu anapoingia kwenye ndoa ndo mambo yanazidi kuvurugika kuliko alipokuwa nje ya ndoa. Okay. Yeah, please help us on najua that. shida kubwa ya watu ambayo hawaelewi ni hii. Mtu aanzi kuishi maisha ya ndoa akiwa kwenye ndoa. Na hiyo ndio mistake ya watu wengi sana walionayo. Jinsi ulivyo kabla ya ndoa ndivyo utakavyokuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi sipaswi kutafuta mke mzuri kabla sijaoa. Napaswa kuwa mume mzuri kwanza kabla sijaoa. Na kwa sababu hiyo sasa najiuliza ili niweze kuwa na qualifications za kuwa mume mzuri, kwa sababu ndoa mwanzilishi sio mimi. Mimi ni mchezaji. Yaani kuna kocha afu kuna timu. Yes. Kwa hiyo mtengenezaji wa timu ni Mungu. Mimi ni mchezaji. Sasa napaswa nimuelekee Mungu. Sasa naingia, mimi nacheza namba 7. Nataka niingie hapo uwanjani. Je, napaswa niweje? Siwi mchezaji mzuri uwanjani? Na kuwa mchezaji mzuri kabla ya uwanja. Kwa hiyo Mungu ananiambia usizini. Kwa hiyo sizini sio kwa sababu nataka kuoa. Sizini kwa sababu na maintain mahusiano yangu na Mungu. Hizo ndo qualifications za uchezaji. Exactly. Good. Kwa hiyo kitakachonisaidia sitalala na mwanamke kabla ya ndoa, sio kwa ajili ya mke wangu. Kwa ajili ya kocha amenipa hizo instruction. Nikitaka kuwa mchezaji mzuri wa hiyo game ninayohitaji, hii namba 1. Kwa hiyo nikiweza kukava hizo procedures before nikiingia kwenye ndoa, hata naemoa atakuwa safe, kwa sababu naingia nikiwa mchezaji, sio naenda kujaribu. Sasa kuna watu wanafika uwanjani anaomba viatu. Kwa sababu kaka zake nje anasema, yule kapiga tikitaka naiweza, nipe kiatu. Akivaa akiingia ndani 2 months imeisha. Huwa na msemo naekaga mfano ili watu kuelewa. Kenge ni kenge tu, haijalishi umempeleka wapi. Kwa hiyo kabla hujaoa kama wewe ni kenge, tunategemea ukioa ni kenge wangapi? Kenge wawili. Kubaliana kuwa pamoja. Kwa hiyo ni kenge wako kwenye kichuguu chao.